nani kama wewe Jehova, kama uni nani kama wewe Emanueli. Awani nasema kuna kama wewe Jehova, mwana wa mama natwa kuinua kama wewe Jehova, mwana wa mama wewe ni mwana kuna kama wewe Jehova. Twa kushukuru hakuna kama wewe Jehova, Bwana wama. Twa kualika hakuna kama wewe Jehova mama. Twa kuinua hakuna kama wewe Jehova. Twa kupenda hakuna kama wewe Jehova, Bwana wama. Ni nani kama wewe Jehova? Ninasema ni nani kama wewe Emanueli? Uwakumbua kama wewe ni nani? Uwainua kama wewe tuseme, uwainua kama wewe ni nani? Nani kama utunasema una kama we we, haleluya. Wewe ni Bwana kuna kama we we, haleluya. Bwana wama atakuita njia kuna kama we, haleluya. Bwana wama otwa kualika kuna kama wewe, haleluya. Bwana wama, Bwana mfalme mkuu, ninakutukuza ninakuinua. Mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe. Umeinuliwa juu sana Jehova, umetukuka Emanueli. Peke yako umeinuliwa, hakuna aliye kama wewe Yesu. Mahali tumefika ni wewe, utukufu wote ni wako Yesu, utukufu wote ni wako Emanueli, utukufu wote ni wako Kristo mwana wa Mungu. Wakati huu ninakualika Yesu ukakumbali kunena nasi, tufikie na njia kipekee. Nafungua anga ya wakati wa neno Baba, naomba ukatufunike na damu yako, tusaidie kutulia, tusaidie kuelewa maandiko. Naomba ukanipe ufunuo kutoka juu mbinguni, nikaseme nikatende kulingana na mapenzi yako Yesu. Naomba nikakupendeze, nikakupendeze Baba, nikakupendeze Baba. Naomba utupe ufunuo, tusaidie kutulia Mungu wangu, tusaidie kuelewa. Holy Spirit of God, na kusihi ukashuke juu ya kila mmoja wetu, tumwagie mafuta tena. Nipe ufunuo kutoka juu mbinguni. Nafungua anga yako, anga ya wakati wa neno Baba, naomba presence yako iwe pamoja nasi, naomba neema ya wakati huu wa neno, na ni katika jina kula Yesu Kristo, kanisa tuseme amen, amen. Ni na furaha nikiwaletea neno la Mungu, arasiri njema, nimeokoka, Yesu amelinda roho yangu. Niko na furaha maana Kristo amenilinda tangu tuachane siku ya Sunday. Amekuwa mwema kwangu, ameniongoza, ametembea nami, na ndio maana nimesimama mara tena kuleta neno la Mungu siku ya leo. Basi ningependa tuende moja kwa moja kwa neno la siku ya leo, na ni neno litajenga wengi, na njua Kristo atatutendea mambo makuu siku ya leo. Ningependa nijue na nione kama kuna mtu ananjua leo ni tarehe ngapi. Tarehe
the date ndo. Aha, date 7. Sijui kama kuna mtu ananjua mambo ya 7. Mambo 7 ni nini kumaanisha? 7. 7 yenyewe ni nini hiyo? 7 mmoja tafadhali kwa haraka. 7. Eh? Mambo mengi yenye tunaona kwa Biblia na tunaona ikitanjwa na 7 7 7 7 7, haiwezi kuna mtu ataingia kwa hiyo anga ya leo. Haiwezi kuna mtu ataelewa aingie kwa hiyo anga ya leo. Nimeanza pale. Haiwezi kuna mtu ataelewa na ingie kwa hiyo anga yenye sitataja 7 7 7 7. Kwa Biblia angalia yote 7. Kwa Biblia 7 7 7 yenye sitaelezea leo. Nimefungua kwa ndaya hadi naona 7, si kitu yenye nilikuwa nimeandika na si kwamba nahubiri pale. Nasema mtu katikati yetu aelewe ni nini kiko na ingie kwa hiyo anga ya leo. 7, that is 7. In Jesus Christ's name. Tunasikia on hindrances of knowing and doing the will of God. Tuko pale tafadhali, tungali tunaendelea na hiyo topic. Usisahau kwa subtopic yetu tunaangalia lack of knowledge. Lack of knowledge. Na sijui kama Ruben South siko sawa. Lack of knowledge. Na tutarudi nyuma kidogo tuone 1 Corinthians 6, 19, 20. 1 Corinthians 6, 19, 20. Galatians 5, 16, 17. Leo tuta major on judges. That is Judges. Judges. Tutaenda 13, tuende 14, tuende 15, tuende 16. Mingi. Nitajua venye tutaisoma hili tuweze kuingia ndani. Tuone ni nini Jehova angependa tujio on lack of knowledge pale kwa Judges. Kitabu ya Judges na Kikuyu ni Atiriri Vurori. Na vikiri Kiswahili keti ni Wamusi. Atiriri Vurori, Kiingereza ndiyo Judges. Kwa hivyo tutaingia sana kwa kitabu ya Judges ndiyo Atiriri Vurori. Tutaangazia on, tutasoma on 13 verses kidogo pale. Tuingie kwa 14. Tuingie kwa 15 chapters, that is. Arafu tumali. Yenye tutasoma kabisa ni chapter 16. Kwa hivyo, ningependa utege masikio tuelewe hiyo andithi ya Samson ndio gani. Tuelewe mambo ya lack of knowledge ni gani pale. Ili na sisi tuacquire knowledge from that story. Ninawakaribisha nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Wenye wako kwa mitandao, wenye wako, msikie ukiwa huru, nimekukaribisha ili tuweze kuendelea pamoja na neno la ya siku ya leo. Tukaweze kujua mawazo ya Mungu kwetu, tukaweze kujua maalifa kutoka kwa Kenya tutasikia siku ya leo. Last Sunday, tuliweza kuangalia machache na nilikuwa na Kenya, nilikuwa naonyesha hapa kidogo about Abraham. Na kwa nini tuliingia kwa Genesis 22 ni kwamba Biblia ilikuwa inatuambia katika Romans 12, verse 1, tujitoe, tutoe mili yetu kama dhabihu iliyo hai. Tutoe mili yetu kama dhabihu iliyo hai. Tukaona mfano wa uko katika Genesis 22, Abraham wakati aliitwa na Mungu atoe mtoto wake, Isaac, na tuliweza kuona na tukaangalia ni nini kilitendeka last Sunday, wale wali kuweko wanajua tulikuwa na Abraham hapa, tulikuwa na Isaac, tulikuwa na Sara na watumishi wake, tulikuwa na Buddha, tulikuwa na kondoo. Na najua tulisoma vizuri na wengi wetu hata niliweza kuinterview watoto wa Sunday school na nikasikia waliona na wakaelewa. Kwa hivyo ninafikiri kila mmoja wetu wenye walikuweko waliweza kuelewa na kusoma venye Abraham aliitwa na Mungu na venye alienda alikubali kumtoa. Tuliweza kuona hiyo jambo ya kutoa kidogo. Tukirudi kidogo tuliweza kuona machache ya kwamba na Kiingereza kitu tafsiri hiyo mambo ya kujitoa as a living sacrifice.
tuliona ni a living sacrifice is to choose daily to lay down our own desires and to live our lives honoring and obeying God. It is trusting in the perfect plans that God has for us. Nitarudia tena tuliweza kuangalia nini. Hiyo jambo ya offering yourself as a living sacrifice na Kiingereza ni a living sacrifice is to choose daily to lay down our own desires and to live our lives honoring and obeying God. Again, it is trusting in the perfect plans that God has for us. In short, even divo tuliweza kuona last Sunday. Na kifupi tuliweza kuona hayo machache. Na kwa story ya Genesis 22 tuliweza kuona ni mambo hiyo ya kuheshimu Mungu na kumutii na mwili wako wote. Kujitoa kama dhabihu iliyo hai. Kuiruta taigongona le moyo. Kuiruta kana kuihothia taigongona le moyo. Ni undu si wa kuhathika. Ni undu si wa gutia Ngai na kumwihoka na mwili uyu. Na mwili uyu. Ndio tulianza kusikia kwamba mili yetu ni hekalu la Mungu. Ndivyo tulisikia. Na tulikuwa tunaulizwa swali kama mnajua. Ama hamujui. Mili yenu ni hekalu la Mungu. Sijui kama unakumbuka. Ya kwamba wewe na mimi sisi ni mili yetu ni hekalu la Mungu na tukasikia ya kwamba hii mili yetu iko na mwenyewe. Your body, my body belongs to Christ, belongs to God. Ya kwamba mwili wako na mwili wako ni wa Ngai. Mwili wako na mwili wako ni wa Ngai. Mwili huyo kuna siku yenye tutarudi kwa baba kwa mwenyewe na tutaulizwa maswali ndivyo tulisikia. Na utaulizwa ulitumia huyu mwili wako anje. Pastor alitumia mwili wake anje. Basi juu anataka anatuambia ya kwamba mwili yetu ni hekalu la Mungu na tukawaambia ya kwamba mwili wako si wako mwenyewe ni wa Mungu. Tulinunuliwa na Jehova pale na Yesu pale msalabani. Kwa hivyo mwili yetu ni ya dhamana tuitunze iwe ni ya kutukuza Jehova ndivyo tuliweza kusikia. Basi Jehova ametuleta pamoja kwa nini leo? Shinda yenye tuko nayo labda wengi wetu wamekaa bila kuingia kwa sababu ya shinda tofauti. Wengine wamelemewa labda juu ya afya. Na wengi wetu siku ya leo ne Jehova ameona ya kwamba tumeshindwa na tunalemewa na kutoa mili yetu kwake. Na ndio maana Jehova ametuleta pamoja tuone mtu mmoja, mfano wa mtu mmoja na ndiye Samson. Anatusome na yeye siku ya leo. Tutamuona vyenye yeye alijitoa kwa nini, papasi yake kusaliwa ilikuwa ni nini, ili tuweze kujifunza naye. Si kwamba tukae kama yeye, ni tujifunze na yeye. Ningependa tujue ya kwamba yale mambo yenye tunasoma kwa Biblia kila siku. Unaweza ukasikia labda kuna mahali Abraham aliongea uongo na akasema mke wake ni sister yake. Kuna mahali labda ina Biblia mtu kama Solomon, Daudi alikuwa na wake wengi. Usikae kama wao. Hao watu wote wameletwa kwa Biblia ili tusome na wao. Tujifunze na wao. Si kwamba tukae kama wao, ni tujifunze na wao. Kwa hivyo mtu kama Samson ameletwa hapa ili tujifunze na yeye. Maana wengi wetu wajui kujitoa kwa Mungu ama wamejitoa kwa mambo mengine. Tujue kama leo tunastahili kukaa hivyo na tufunzwe na Samson. Na maana tutafunzwa na Samson basi. Si zote tutaenda moja kwa moja. Ningependa turudi pale tu 1 Corinthians 6 verse 19 and 20 ili tuingie kwa Samson kwa haraka kete. 1 Corinthians 6 19 20 kwa sababu ya wale hawakuweko. Last Sunday turudi pale. Wakorintho wa kwanza 6:19-20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Pale. Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Mungu Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu,
wara nyinyi si mali yenyu wenyewe. Unjue hivyo. Tuliweza kujimbia na tukasema na mwili wangu, pastor si mwili wako. Na mwili wako, Ruben si mwili wako. Ni mali yake mbamba Mungu, ni mali yake. Ni mali yake mbamba Mungu, mutukuze nayo. Aha, maana mulinunuliwa kwa dhamana. Sasa basi, mutukuzeni Mungu katika miili yenu. Tutukuse Mungu na miili yetu. Tujue ya kwamba tulinunuliwa na Jehova pale msalabani kupitia kwa damu yake, kupitia kwa kifo za Yesu. Kwa hivyo tunastahili kutukuza Mungu na miili yetu. Sio kutukuza mambo mengine. Tunastahili kutukuza Mungu na miili yetu. Tumeanza pale ili tuwe na furaha, ili tuweze kushikanisha. Mwili wangu, mwili wako ni hekalu la Jehova. Miili yetu ilinunuliwa. Tulinunuliwa. Sisi sote tumenunuliwa, tuliagure na kindu kia goro. Na kitu ya dhamana, umenunuliwa kwa dhamana. Sasa basi mtukuze Mungu katika miili yenu. Hivyo ndivyo tunaambiwa. Basi verse 19 na inasema ya kwamba hau amjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu. Wara nyinyi si mali yenu wenyewe. Kwa hivyo tika kutindo geti ya na mwili Yesu waku. Huyo mwili uko na mwenyewe. Mwili wangu uko na mwenyewe. Mwenyewe na ndiye Mungu. Mwenye alinunua mwili wangu pale msalabani. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo tuelewe hivyo, ukienda na barabara, ukiwa peke yako, ukiwa na giza, ukiwa na mwangaza, ukiwa unaonekana na watu, ukiwa uko ndani ya kanisa, uko nje ya kanisa, mwili wako ujue ya kwamba si mali yako, ni mali ya Mungu. Utukuse Mungu mwenye alikupa ule mwili. Maana siku moja utaitwa mbele yake ulizwe, nilikupa mwili mzuri, nilikupa macho, nilikupa miguu, nilikupa tumbo, nilikupa hiki na kile kingine. Ulifanya nini na mikono yako? Utaulizwa maswali. Itafanya uende jehanamu ama uishi na Yesu milele. Basi tutaenda moja kwa moja tufunzwe na Samsoni vile alitumia mwili wake. Twende. That is Judges 13 atiriri fururi 13. Twende omothe turathomithio ni Samsoni. Samsoni atiriri fururi ni Judges. Judges 13 2 to 5 kwanza tuende pale Kate 13 13 igere kinya ithano tombe tukinyi hau njunde na njua ndirefu tutakatakata kidogo. Twende. Kitabu cha Waamuzi 13 moja hadi tano. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya. Tu, uko tu kweli? Nimesema tu mpaka 5. Tu. Palikuwa na mtu mmoja wa Sola wa jamaa ya Wadani. Jina lake akaitwa Manoa. Na mkewe alikuwa tasa. Hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke. Akamwambia, tazama, wewe sasa utasa. Huzai, lakini utashukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa, jihadhali na kuomba. Usinywe divai wala kineo. Wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utashukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Na wembe usipite juu ya kichwa chake. Maana mtoto huyo atakuwa mnathiri wa Mungu tangu tumboni. Naye ataanza kuwaokoa Waisraeli na mikono ya Wafilisti. Nilisikia na ninasikia ndani yangu. Nasema nilisikia na ninasikia ndani yangu. Nitumie hii jina. Ninataka kuingia kwa anga ya wachache. Bado sijaanza kuhubiri tafadhali. Naanza kuingia kwa anga ya wachache. Ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Manoa. Na mke wake alikuwa Tanza. Hakuzaa watoto. Ninataka kunenea mtu kati yetu. Mwenye yako kama huyu mama na baba. Walikaa bila watoto.
Usifikiri ni kitu ya, ya kufurahia. Si kitu ya kufurahia, ni kitu ya aibu, ni kitu ya kuchekwa na watu wengi. One time, Jehovah alinena nami akaniambia, wakati kila mara nikinena neno, itakuwa inatendeka, wakati huo kenye kimeneno kwa neno kitakuwa kinatendeka. Na sasa ninataka kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Ninene na nitabirie wenye wamekuwa tansa. Ninawatambiria leo, nasema leo. Na maana tunaona ya kwamba huyu mama na baba walikumbukwa, hata wewe utakumbukwa na Jehova. Amen. Hawa ni wale ambayo hawana watoto kabisa physically. Kuna mambo mengi yenye umekaa na unaona ya kwamba unang'ang'ana na una na hakika unatamani, unajaribu na unaona ya kwamba hauna. Nasema hiyo anga imefunguliwa leo. Nasema hiyo anga yako imefunguliwa leo. Amen. I wish kuna mtu, nilianza kusema na 7. Nikasikia ni wachache wananjua na wametapu. Ninaomba kuwe na wengi sasa wataingia katika hii. Hiyo ya kwamba na Kiingereza inasema and his wife was barren and bare not. Huyu mwanamke hakuwa na watoto, hakuwa na zaa. Na wale ambaye hawazai, nasema si wale watoto physically, na wale ambaye wananisikiza kwa mitandao, na ikiwa kuna mtu ambaye ni barren akafunguliwe leo. Hiyo uterus yake, umbi yake ikafunguliwe leo. Amen. Na ikiwa kuna mahali umekamatwa na shetani na umekuwa barren, ninatangaza hiyo barrenness ikawe broken. Ukaanze kuzaana, ukaanza kuongezeka. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza kuna mtu atatafutwa kati yetu na Jehova. Na ataenenda na furo yenye iko kwa neno siku ya leo. Amen. In Jesus Christ name. Wacha niingie kwa mahubiri sasa. Wachache wenye wameweza kupokea, wapokee hiyo neema. Amen. Wapokee hiyo neema. Amen. Wapokee hiyo neema. Amen. Na Jehova wafungue kutoka siku ya leo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Sasa nirudi kwa neno. Tunaangalia nini sasa? In that chapter 13. Tunaangalia nini? Chapter 13 tunaangalia kusaliwa kwa Samson. Tunaangalia tena purpose yake ya kusaliwa. Purpose. Kitu migia siyaro. Ni kwamba wana wa Israeli walikuwa meteso na watu ambayo maandui yenye wanaitwa Filisti. Sana, miaka mingi. Kwa sababu ya dhambi zao. Kwa sababu walikuwa mara wanamuasi Jehova, wanaachana na Jehova. So Jehova alikuwa na waachilia wa Filisti wa wateze. Basi, chapter 13 tunaangalia the birth of Samson. Na pia venye alikuwa, venye aliitwa kuwa judge. Venye Jehova alitayarisha wazazi wake. Na tunaona ya kwamba Samson alisaliwa akiwa nani? Twende kiti. Munathiri. Akamtokitia yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utaza usai, lakini utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanaume. Tuangalie ndiye nani sasa. Basi sasa na akapewa, nilikuwa nikiangalia mahali alinenewa na malaika. Huyu mama alinenewa na malaika mwenyewe, malaika akiwa ametumwa na Mungu, alipewa conditions. Ni lazima uenende na mimi, maana niko na neno zito na ni ya muhimu kwa wale ambayo watakubali kuenenda na kenye niko nacho leo. Alipewa, kuna conditions zenye alipewa. Na akaambiwa hivi, mama sasa mwenyewe, kwamba akaambiwa atachukua mimba na akaambiwa nawe utamzaa mtoto mwanaume. Anjue hivyo. Na ukumbuke alikuwa na mtoto hata mmoja. Na condition, akapewa condition sasa. Huyu mtoto akaambiwa na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tuboni, naye ataanza kuwakomboa Israeli na mikono ya Filisti. Alisaliwa akiwa huyo mwenye tunasikia na Kiswahili anaitwa mnadhiri, ni mundu tengeto wa wira fulani. Ametengwa kwa ajili ya kazi fulani na Mungu, na alitengwa akiwa kwa tumbo. Lakini tunapoangalia mwenye anaitwa mnadhiri na Kiingereza kiti utatafsiri, ni ako na mambo matatu. Ni kwamba anaambiwa abstain from wine and strong drinks. Asinywe divai na vileo vikali.
Kikuyu tafadhali, abstain from wine and strong drinks. Ndakanywe njohi na indo ingi cia kurehe. Iyo ni ucio ni munathiri riu uratarerio. Ni mundu uriku uyu uratarerio. Ni mundu te wa kunywa njohi na indonduru. Iyo ni moja. Refrain from cutting the hair of the hand during the whole period of continuance of the vow. Ndakeje njwire ciake mahinda maria gakurwa rirungwa mwihitwa. Mwihitwa. The avoidance of the contact with the dead. Adaga kuhanirerie na ndu aria kuo. Kwa hivyo wakati Samson alisaliwa, kumbuka mimi napeana mambo ya Samson, sijui yako uliambiwa nini. Sijui wakati Jehova alikupe kenye alikupe, ili uweze kukindumisha, alikuambia nini. Wakati mimi Jehova aliniita, nakumbuka tulikuwa Gasatha kwa fellowship. Aliniambia, na wewe nimekuita na utaanza kanisa moya, lakini mimi Jehova nitakuwa pamoja na wewe ukikaa na righteousness, no dhingu. Hiyo ndio yangu. Mimi najua hiyo ndio yangu. Sijui yako ndio gani. Ya Samson ilikuwa one. Asikunywe divai. Kikuyu Good News inasema njohi, divai, indodoro. Ndivyo Kikuyu ya Good News inasema. Arafu ya ingine yake ni kwamba asikate nywele. Ya tatu nayo ni kwamba asiwahi karibia ama kugusa, hata ikiwa ni mtu wao, hata ikiwa ni baba ama mama, mtu mwenye amekufa, ama asiguze, na Kiswahili ni mzoga. Kimba, that is. Iyo ndiyo ilikuwa ni yake, ilikuwa ni ya Samson. So wakati alisaliwa, mama alipatiwa condition yake. Utapata mtoto, ujawahi pata mtoto, lakini utapata mtoto wa kiume. Usiwahi, wewe mama, sasa ni mama. Mama wewe, ukibeba huyu mtoto mwenye papasi yake itakuwa ni kukomboa wana wa Israeli katika mikononi mwa Filisti, ukikonsifu huyo mtoto, basi wewe hata wewe, kuna condition kitu tusomee ya mama mwenyewe. Mama akaambiwa nini? Basi sasa, jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho na jisi. Kwani tazama? Ya mama, hiyo ni ya mama. Now therefore, be aware, I pray thee, and drink not wine, nor strong drink, and eat not any unclean thing. Hiyo ni mama. Mama akapewa condition yake, utapata mtoto, akiwa kwa tumbo, utakaa na njia hii, anaelezewa. Naye mtoto atakuwa anje, condition zake ndizo hizo sikapeanwa. Ameitwa akiwa nani? Na papasi yake ya kusaliwa ndiyo nani? Na wembe, usipite juu ya kichwa chake. Sasa ni mtoto. One. Wembe usipite juu ya kichwa chake. Yes, one. Tuendele. Mtoto atakuwa nani? Endele na kusoma kiti. Usipite juu ya kichwa chake. Tuendele. Maana mtoto huyo, atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Tuendele. Naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Thank you. Hiyo ndiyo kazi yenye aliitiwa. Tuelewe hivyo. Hayo ndiyo ninaita maarifa sasa. Umenyo. Umenyo. Ninakigi umenyo sio. Mimi ni kweli nitapata mtoto wa kinjana ataitwa Samson, lakini mambo matatu. Mwana sio nikamwenja na venye tunakimbia kunyoa watoto, najua kuna watu wako karibu kuzaa na hata wamewaiza. Mtoto akikaa tunanyoa ile tunaita ya anda, tunywire tu tuswire tu. Huyu aliambiwa atakaa hivyo. Tena asikunywe mvinyo, asikunywe wine na njohi, ndakanywe. Tena ndaka kuhiririe simba. Unakuwa ni mundu wao akua. Ananjitenga. Na kuna watu wanaamini hivyo. Ukumbuke wewe si Samson, tafadhali. Hii ni ya Samson. Kila mtu, kila mmoja wetu akiitwa, kuna kile anaambiwa na Jehova. Sisi zote kuna kile tunaambiwa na Jehova. Si wale wameitwa tu kwa huduma peke yake, hata kwenye huko kuna vile umeambiwa na Jehova. Usipoambiwa na sauti, labda utaambiwa kwa maandiko. Kwa hivyo tuelewe, tunaanza pale. Niko kwa introduction tafadhali. Tuende katika verse, the same chapter, verse 24 and 25. Usioni Samson turamenye uhoro wake, tuigue. Basi, akamzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua. Bwana akambarikia. Tuende.
Roho wa Mungu, roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahadame Dani katikati ya Sora na Echitaoli. And the spirit of the Lord began to move him at the times in the camps. Yani roho wa Mungu sasa akaanza kufanya kazi ndani yake. Kumaanisha vile alizaliwa Mungu alimbariki na akapokea Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi ndani yake. Kumbuka Galatians 5:17. Tulisikia ya kwamba mwili na roho wanafanya nini keti? Ni vita. Tunjue hivyo, turudi pale keti. Naona leo tuko na watu wapya sana, bado hawajajua kwenye tuko wapi. Turudi pale, nitahakikisha niende mbio. Galatians. Sasa roho ameingia ndani ya Samson na amesaliwa. Na Galatians naye inatuambia nini? Galatians 5:17. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho. Tuelewe? Mwili hutamani kushindana na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mwili na roho ni vita. Sasa Samson amezaliwa akiwa na conditions zake tatu. Aero maundu matatu maria no nginya ikare na mo. Ikiwa ataweza kukomboa wana wa Israeli kutoka kwa maandui, that is wa Filisti. Na kumbuka alikuwa ameitwa kama judge, mutirereri. Ni not a president na njia ingine. Lakini ako na conditions zake. Akiwa ameitwa hivyo angenyolewa nywele, ndagirone kuhutania na kimba, na ndakanywe indondoro, kana divai, kana njohi. Hiyo ndiyo ilikuwa ya Samson. Kumbuka ninafunza on lack of knowledge. Anduanga imoraga ni kuwaga omenyo. Ni omenyo rekoyo wa heandiro wa Samson. Mama ndiye alipewa. Kisha wakati Samson alisaliwa, naye akamwambia, umesaliwa ukiwa mnadhiri. Na Mungu ameniambia mnadhiri yeyote astahili kuguza mzoga. Na mwanadhiri yeyote astahili kunyolewa nywele yake. Mnadhiri yeyote astahili kunywa divai ama pombe. Anastahili ku abstain from anything which is unclean. Hivyo ndivyo aliambiwa na mamake. That is the knowledge now. Wacha tuone kama Samson aliweza kudumisha. 14 ili tuweze kwenda mbio. Waamuzi 14. Soma tu hapo kwanza ili nisome yote chapter 14. Liu ni ero, liu maundu maria, Samson ni asiaro, na ni ayurio na roho. Na roho lume na ambara na mwere. Mwere ni wambile li ambara liu na Samson. Na kukumuka Samson ni kinjana. Siku amba ameowa, ni kinjana. Na ameitwa kuongoza wana wa Israeli akiwa kinjana. Na Mungu akaona ni vyema awaongoze. Na papasi ya Mungu ilikuwa ni akomboe wana wa Israeli. Yeye, mission kubwa yake sana. Ni kwamba akomboe wana wa Israeli kwa sababu maandui walikuwa wamewatesa sana. Twende. Waamuzi 14. Samson akateremkia Timna. Akaona mwanamke huko Timna. Mojawapo wa mabinti za Wafilisti. Kisha akapanda. Akamwambia baba yake na mama yake. Akasema, nimemwona mwanamke huko Timna. Mojawapo wa mabinti za Wafilisti. Basi munipatie nimuoe. Tufikishe hapo juu, hiyo ni levu. Nitaelezea chapter 14. Naelezea chapter 14. Chapter 14 sasa huyu kijana ameanza kuwa mkubwa. Sasa ameanza anaenda Nairobi, anaenda Mombasa, anaenda Nyeri, anaenda wapi? Anakumbuka kwao. Na tutafunzwa na yeye pale. Maana watu wa Mungu vijana wanapotea kwa kukosa maarifa. Wamama wanapotea kwa kukosa maarifa. Leo tunafunzwa na kijana Samson. Vile alitokea tu akaenda mahali kunaitwa Timna. Aliona msichana. Vile aliona msichana na akaona ni mrembo na akapendezwa na yeye. Akaona labda kuna witchy kararuben.
Sawa. Kara yake iko sawa. Na kapendezwa na yeye akafutiwa na yeye. Arurudi nyumbani akayambia wazazi. Uko kwa Waifilisti. Kumbuka kwa Waifilisti ni maadui. Kwa Waifilisti ni maadui. Kwa maadui sasa nimeona msichana. Ai wazazi wakashindwa, ah huyu kijana wetu. Na mama akakumbuka si alizaliwa akiwa hata mzee by the way hata yeye alitembelewa na malaika na akasikia the condition. Si yako hivi na hiki kile kingine. Si Mungu amemuita asiwe hiki na akauli kijana. Mbona umeona tu msichana kwa Filisti? Si ungetafuta huko kwetu kwa wana wa Israeli. Hawakuwa wanajua kama ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wale ambao wako vijana wenye wananisikiza na wanaenda nje ya wokovu. Niko pale sasa ninafunza. Wale ambao tumeokoka tunatafuta mbibi kwa wokovu. Wale ambao tumeokoka, ukiokoka unastahili kutafuta mbibi kwa wale ambao wameokoka. Usiende kuniambia utakaa kama Samson. Wewe si Samson. Sina wakati wa kufunza hivyo wakati huu. Lakini ukisoma katika Corinthians utasikia you are not supposed to be yoked. Wewe na mimi na wewe msichana na kijana ustahili kuwekwa pamoja. Iso kile mwe na mudo tahonokete. Ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo basi maana ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Na usiniambie wewe utafanya hivyo maana hujaitwa kama Samson. Akaenda akaona msichana wa upande ule mwingine wenye si wao. Tukifunza tunasema ni kama tuseme mtu ambaye hajaokoka. Akampenda, wakajaribu kuwagi na wazazi, akasema mimi sijui kingine. Vijana wale tuko nao tafadhali. Ni vyema tujue. Tusiende na ati ya kwamba unasikia, ninasikia, ninasikia hata ukiambiwa na mzazi hakuna kitu unaangalia. Ni mimi ninajua. Ni vyema tusikize wazazi wetu. Sisemi tutafutiwe wake ama waume na wazazi wetu tafadhali, lakini ni vyema kusikiza. Huyu kijana Samson alienda kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Akaona msichana pale na akapendezwa na yeye. Na juu alijaribu kuambiwa na wazazi asiende na akakataa. Ah, wazazi wakaenda tuende ni wake. Na tena ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Vile walienda na wakapendana. Na wakatoa kenye ninaenda kwa soti katili ni Malisa chapter 14. Wakapeana kenye walikuwa na peana kulingana na desturi za wakati ule. Basi akaambiwa amepatiwa 7 good days. Ili wa prepare for the wedding. 7 good days. Ili a prepare for wedding. Maana sasa waliongea pamoja. So wakati walienda sasa. The first time walienda ni kama introduction na wakarudi nyumbani. Mara ya pili. Samson mwenyewe alienda pamoja na wazazi tena. Na lakini hawakuenda njia moja. Ndivyo Biblia inasema. Kumbuka the condition yake ilikuwa ni kwamba aziguze maiti ama mzoga ama kitu yeyote yenye imekufa. So on the way when they were going the first time wakati walikuwa naenda alikutana na simba. Akararua simba na akaua simba. Na hiyo ikaisha. Siku ya pili Samson kurudi akapitia njia ile. Akakuta simba ilikufa na iko pale. Lakini ajabu ni kwamba kuna nyuki siko pale ndani na kuna asali. Kumbuka mnadhiri yeyote astahili kuguza maiti ama mtu ambaye amekufa ama kitu yenye imekufa. Basi Samson hakuambia wazazi. Alienda akaingia ndani kwa hiyo mwili ya simba, akachukua asali na akakula na tena akapelekea wazazi wake na akakaa kimya. Hakuongea. Hapa sikiza, tunasoma watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. The first time sasa ya Samson kupotea na ya kwanza kuachwa na Mungu ni kwamba alifanya against the will of God. Hakufanya kulingana na mapenzi ya Jehova. Maana mnadhiri yeyote anastahili kuguza ama kukaa karibu na mzoga ama kuguzana na mwenye amekufa. Basi amefanya hivyo. Na akaficha. Ni sawa alificha. Na akapelekea hata wazazi wakakula pamoja wakaenda. Vile walienda. Biblia inasema wewe ukisoma chapter yote utafuatilia. Ninaenda manusu na katakata kidogo. Walienda na akapatiwa siku. Wafilisti kuona Samson ameingia, alipatiwa vijana dhate wakumkalisha ili wakae pamoja na yeye for the 7 days apatiwe mbimbi. Akiwa pale akasema ya kwamba atawapatia kitendawili.
na akawapatia kitendawili na akasema yeyote ataweza inaitwa kutega nieleze kutega na kutegua wenye ataweza kutegua basi kuna kile atampe akawaambia kitendawili wakashindwa for 3 good days. Kumbuka kuna rafiki msichana basi hao watu maana alikuwa amewatisha sana ya kwamba ikiwa mtu aweza kutegua kitendawili yangu nitawaua. Nitawafanya hiki na hiki. Na akaweka makondition yake. Wakasikia hii condition ni ngumu sana. Wakaenda kando kando na wakanyemelea msichana. Wakamwambia wewe tutakuwa pamoja. Tutakuchoma na tukuwe pamoja na familia yako. Ikiwa ulileta huyu mtu atuwe. Mulituita ili atuwe. Basi pembeleza yeye. Niko pale. Pembeleza yeye. Ili akuambie siri ama meaning yake kitendawili. Basi ndiye ule msichana akaita Samson na akampembeleza mara ya kwanza, akampembeleza mpaka akamuuliza na wewe ni nani? Ikiwa sikuambia mamangu na babangu wewe ni nani nikuambie. Sijui alitumia lugha gani, alitumia njia gani. Kisha Samson akamwelezea naye akaenda akaambia watu wao. Vili alimaliza kumwambia meaning ya kitendawili. On the 7th day, mwisho kabisa ili anje kupatiwa mbimbi. Wao wakasema ya kwamba wanajua meaning. Wakaweza kutegua hiyo kitendawili. Lakini Samson akajua ni mke wake. To be mwenye amewambia hiyo siri. Akakasirika. Akaacha huyo mbimbi na akaenda. Akaenda kwa Filisti akaua watu. Dhati. Akawaletea kenye alikuwa ameahidi. Akakasirika na akaachilia mbimbi. Sasa tuko pale. Tuko pale tafadhali. Ninafunza kidogo in that chapter 14. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Tukiwa pale tunafunzwa na Samson juu ya hasira. Na nimekuwa nikinena sana juu ya hasira. Sisi zote tunakasirika. Sisi zote pamoja na mimi tunakasirika. Lakini wengi wetu wanakasirika wakati wako karibu tu kupokea baraka zao. Baraka sinachukuliwa, sinapatiwa mwingine ama ikiwa sitapatiwa mwingine sinapelekwa mbele. Sasa wakati wa Samson nini kilitokea? Chapter 15 liko pale. 15. Alikasirika na akaenda zake. Akaenda zake na akaachana na mwanamke. Juu ametomboa siri. Aliachana naye kwa sababu ya hasira akaachana naye na alikuwa amepakisha hiyo siku tu apewe ule mke. Basi wakati alienda na akarudi nyumbani mke naye akapatiwa rafiki yake. Unaona hasira inafanya nini? Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Leo tunafunzwa na Samson mwenye alikuwa ameitwa na Jehova tangu kwa tumbo. Ndiye huyu amefika mahali sasa. Amefanya kenye alifanya na akakasirika. Badala ya patiwe mke mwenye alikuwa amependa na anaona ya kwamba huyu ndiye kweli ananipendeza. Alipatwa na hasira na akuweko hiyo siku ya wedding. Ninaomba tafadhali kusiwe kati yetu mwenye ataacha kijana ama mke siku ya wedding kwa sababu ya hasira. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Amen. Ninajua kuna watu wananisikia na kuna watu wako na masikio hapa nitawafunza mpaka wafike kwa destiny zao. Najua wako. Kwa hivyo tunafunzwa na Samson ya kwamba hasira inafanya mtu aachilie, aachane na baraka zake. Sikiwa ndio hiyo siku ya kupokea. Unakasirika, alafu unaachana na baraka zako, unaenda zako, ukirudi tena sinaenda na mwingine, sisaenda na mwingine. Jehova tusaidie siku ya leo. Tuende kwa chapter 15. Ili niweze kupata flow from there, chapter 15. Kitabu cha Waamuzi. Ukisoma tu verse 1, nitaweza kuendelea na njua. 15. Mm-hmm. Lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya gano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe. Akamchukulia mwanabuzi, akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumuacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nilidhani ya kuwa
umemshukia kabisa. Basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali, tuwae huyo badala yake. Tuko pale sasa. Malizi hapo ninaweza kukumbuka hiyo ingine yote. Chapter 15 nayo ndiyo imetuelezea mahali tu nimeachia. Ya kwamba, alirundi. Vili alikasirika na akaacha mke wake. Kumbuka, alikuwa on the seventh day na ndiyo ilikuwa siku ya wedding. Siku ya ending ni kumaanisha ni mudhenya wa kwambukira irathimo. Ni mudhenya ũrĩa wĩrĩtwe. Umuthi nĩrĩo Sunday. Thakenda. Kuna mtu atapokea baraka zake. Tukiwa hapa tukatika mbilika mbilika Sunday deliverance na zile zingine akasirike. Oh, baraka iende na mwingine. Ni mimi nimesema example. Sisemi ni leo kunatendeka hivyo, napeana example. So na huyu alikuwa mtu wa maasira. Mtu wa maasira. Nasema sisi zote tunakasirika. Si kwamba sisemi ni nyinyi sisi zote pamoja na mimi. Tuchunge hasira. Tuchunge hasira. Tunafunzwa na Samson alikasirika. Akaenda, akarudi nyumbani siku ya wedding juu ya hasira. Simply because mke wake to be alipeana siri na akatoboa siri. Naomba sisi zote tujue ya kwamba wale ambao tunaongea na wao, wale ambao ni marafiki zetu, tujue ya kwamba rafiki yangu naweza kumwambia jambo yangu akae nayo, ama nikimwambia tu kila mtu atajua, kwa protim simo watu watajua. Tujue hivyo, tumuelewe. Ili wale ambao tunakasirika sana, tujue wale ambao tunaongea na wao sana. Hao ndio tu anaweza kutufanya tukasirike. Kwa hivyo nini tunaweza kufanya? Tuweze kuweka secret. Mambo mengine sio kila mtu ate unastahili kuambia. Tiendo de merago kiroto kiriorotete. Andwa mweme na musene. Tiendo de merago kiroto kiriorotete. Andwa mwema le na musene. Iyo ni yako, uelewe hivyo. Si kila mtu unaambia na kuambia. Wenda kuambia. Unaona, Jenny, unaona? Nakwambia kijana niko nayo this time. Nakwambia utaenda hivi kuchukua namba kwani dakika ngapi? Bomu ndio hiyo. Bomu ndio hiyo. Nakwambia kwa kazi yangu sasa ninauza. Nakwambia ninauza. Bomu ndio hiyo. Tia ndo the mera go. Tuelewe hivyo, tunafunzwa na mke tumbi mwenye alikuwa olewe na Samson. Samson yakakasirika akarudi tena akiwa amepepa buzi. Kufikiri sasa mwanamke nchi walipeleka ndawale, mwanamke yako pale, akakuta ya kwamba baba aliona sani nilo mwenye asira. Akampe bibi mtoto wake kijana mwingine. Ye huyu akakasirika tena. Akaanza ma revenge. Unajua kuna watu hapa kati yetu. Ndivyo Biblia inatuambia, umeokoka lakini unaishi kwa revenge. Umeishi na vidonda. Umeishi na vidonda. Unaishi na kukumbuka nilifanyiwa na badala ya uendelee unakaa pale. Jehova ananiambia nikwambie siku ya leo Isaiah 43 verse 18 and 19 ananiambia kwamba forget the past. Liganirwa ni male mahitukite. Ninataka sasa utoke pale mahali ulianguka uweze kuendelea. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata wakati mvua ikinja wesi ukateresa uanguke ati ukae pale. Kwa nini unakaa kwa hiyo kindonda? Ulifanyiwa. Sasa unakaa na revenge. Ukiona mtu unasikia vibaya maana ulifanyiwa. Tunafunzwa na Samson siku ya leo. Alikuwa mtu wa hasira ndiye huyo akaingia kwa ma revenge. Kumbuka huyu yako kwa mission. Wewe si Samson. Sijatoka nje ninajua. Huyu yako kwa mission na wewe si Samson. Tunafunzwa na yeye siku ya leo. Usikae kwa revenge. Ali revenge ni sawa. Akatenda kenye alitenda. Alitumia mbone ya punda hata kuua na akaua kabisa. Vile aliua sasa wakasema na wewe tutaonana na wewe. Tutaonana na wewe wakaanza kukimbizana. Ni nani huyo kati yetu amekuwa akiishi na revenge? Na vita imekuwa ni mingi. Maana revenge kindonda iko kwa roho na upone siku ya leo. Forget the past. Wanze kumove on. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha tuende kwa 16 maana lengo langu liko pale na nimepakisha dakika chache. 16 chapter 16 ndio inatufunza. Akaenda pale akaona mwanamke mwingine Gaza. Na ni msherati this time. Nakwambia weakness yenye ilikuwa na Samson sana unafikiri Ruben ndio gani? Userati.
Tuko na tatu. Asira. Two. Kurivenge, ni mtu wa revenge. Three. Tumeenda kwa usherati. Usherati hata ndiyo mwingi kwake. Kabisa, na ukumbe, kumbuka alikuwa ameitwa pale mwanzo. Usherati ndiyo ilikuwa mwingi kwake. Anatamani sana wanawake. Ninaona mwili wake sana. Badala ya kutimiza mission, anatoa mwili wake kwa usherati. Kila mara anaona mwanamke, kila mara mwanamke, msichana sorry, msichana. Kila mara msichana ndiye huyu amemtamani. Mara hiyo ameingia kwa nyumba yake na wanalala na yeye. Hapa chapter 16 akaona msichana mwingine Gaza, ateremka Gaza tu kutembea. Akapendezwa na msichana akaingia ndani akalala na yeye. Tuendelee verse. Wachana na hiyo ya Gaza, twende verse 4. Nne. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bongo. One kite masimo the ukisikia ni baada ni kuga dhudha. Ni kuonania kwa ina mange 1 2 3. Dhudha sio? Twende kwa msichana mwingine. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mwingine katika bonde la Soleki. Jina lake akaitwa Delila. Delila. Nao wakuu wa Filisti wakamwendea. Wakamwambia mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Tupate kumfunga na kumtesa. Ninataka tufike pale kitu. Turundi tena. Verse 4. Niko na ufunuo pale. 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soleki. Jina lake akaitwa Delila. Tumepata sasa msichana mwingine, sijui ni wangapi sasa. Sijui ni wangapi. Unajua wewe weakness yako ndio ya gani? This time tunaangazia on weakness. Uhudhu waku. Uti mundu te uhudhu by the way. Ni ule wa Samson ile huwa atuika ne urone ngo. Kuna wengine hata wanajua kujificha. Weakness zao wanaficha. Lakini ya Samson iko wazi ili tusome na yeye. Ya hii sasa yenye chapter 16 ni usherati na amekuwa naye hata pale mbeleni. Na wakuwa wakajua sasa ako kwa huyu mwanamke ambaye anaitwa Delila. Wale wakuwa wakuwa Ivrist wakamwendea wakamwambia mpembeleze. This time ilikuwa ni too much. Ilikuwa ni mwisho wake. Ilikuwa ni mwisho wake. Ni kwamba tumeambiwa tutoe mili yetu kama dhabihu iliyo hai. Ukikosa kutoa kwa Mungu utatoa mali pengine. Huyu mwili unakuwa na vita na Roho Mtakatifu. Tunjue hivyo. Hata wangu, hata wako, si zote. Usipokumbali ndile, ni kitu ya kutoa ndile. Ndivyo tulisikia kwa my definition last Sunday. Hata nimerudia. Ni ndile. Unaitoa ndile. Ngai mwana ndaruta ni umesiria mako kuri we. Ni gwakia ngai. Ni gwakia. Mahali ninafanyia kazi unaona hao wanaume wananipenda hao wanawake wananipenda unaona Mungu unaona ninashindwa na kukaa tu na mwanamke wangu mume wangu unaona mimi nimetoa maisha yangu nimetoa mawazo yangu unajua tulisikia anduye anaanzanga na mawazo anaanza kuyataki mawazo ni wewe tu utajicommit wewe unatoa mawazo yako daily to God. Tukiri na mwiri yo na tuteu magokuthe. Tukiri na guo. Nide na guo na owe na guo. Tuteu magokuturo kuo. Na maana tuko hapa. Tutaka hapa miaka mingi baka Yesu arudi. Ni sisi tunasikia kwa definition ya kwamba. Maana sasa kuna vita. Labda wakati uliokoka ulipromisiwa heaven. Au kuambiwa kenye ninakuambia. Ya kwamba kuna kuwa na vita. Na mwiri na roho. Mwiri na roho. Mambo ya wokovu na mambo ya mwiri inapigana. Na hapa tunaambiwa tunjitoe. Tukinjitoa kuna wakati tunataka unga. Kuna tunaweza. Kuna mwingine anataka kutupatia free hata bila kufanya kazi. Kuna mwingine anatupromise hata kujengewa nyumba. Na si mbaya. Si mbaya. Na kila kitu njue iko na matokeo yake. Samson naye alikuwa ameitwa na Mungu na mwili wake ukawa ni special lakini alijitoa kwingine. Unaona kwani anajitoa? Hakuwa anatoshereka na mwanamke mmoja. Sisemi ya kwamba tusiolewe na tusioe. Tafadhali, ikiwa unaolewa ni mtu mmoja. Jina la Yesu lipewe sifa. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na huyo mtu mmoja basi unamtafuta kwa Jehova, unjue kama ni mapenzi ya Mungu.
Maana wengi wetu wanashiriki na mambo ya devil worshiping. Kwa hivyo unjui kama mwenye anakupenda ni wa Mungu ama si wa Mungu. Sikia kuna Delila sasa, kuna Delila. Delila naye ni mwingine alipendeza Samson, msichana Delila, anaitwa Delila. Akampendeza, akampendeza, akamfutia. Naye juu alikuwa amejulikana, weakness yake amejulikana. Samson ile toa mmoja leo ni andui yetu anatupiga, lakini kwenye tunaweza kumkamata, kunaweza kumshikia ni kwa usherati. Hata tungemnyitirane kwa atumia. Kwenye tunaweza sijui ni nani huyo anajulikana ya kwamba anaweza kukutwa kwa rojin. Kule tungemwonelane leo chini. Kule tungemwonelane kirabu. Kwenye tunaweza kumkamatia ni wapi? Sijui unaweza kukamatiwa wapi. Jina la Yesu lipewe sifa. Ama jioni jioni hivi tunaweza kumkamatia wapi? Setani anajua, watu wanajua, marafiki wanajua. Maandui wakajua ya kwamba sasa tunataka kumshika. Sikiza, nataka tuelewe. Ikiwa utaendelea kujitoa kwa mwili wako, kwa usherati na mambo yenye haipendezi Mungu, basi maandui na ndiye shetani atafanya nini? Twende verse 5. Tano. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea. Kumbuka si mtu wa chini. Si mtu wa chini, maana hata Samson alikuwa level ya juu. Tu mtu anakamatangwa na watu wa level yake. Haleluya. Andu asima kuninaga no ma level yaku. Ti mundu ngitinda kithi ati mundu iguru akwethe arakwetha ki. Mtu anaenda kulingana na level yako, utakamatwa na level yako. Sasa maana alikuwa katika level ya kingire. Is it? Katika level ya kingire. So hata hapa kings ndio wameungana, the five of them. Si mtu moja. Sasa tunaenda kumurunda. Jambe nwe mwetu rundaga. Tunataka kumweka chini. Kupitia kwa nani? Msichana. Kupitia kwa Delila. Tusikie tena. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea. Mm-hmm. Wakamwambia. Mbembeleze. Upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Tupate kumfunga na kumtesa. Sikiza hapa. Najua ni wengi sana wamekamatwa. Lengo la wale wanakukamata, wale ambaye wako level yako, wakiwa unawashinda na unawapiga, labda unawapiga kimaombi, unawapiga kimbiasara, uko juu yako kimasomo, uko juu yako kinini yeo, tuende Ruben, uko juu yako nini ingine, kimuziki, uko juu yako kimaumbiri, labda biashara yako ndio imepamba sana, mwili wako uko sawa. Nataka wanaweka kushika wa kufanya nini? Nataka tuangalie haya maneno. Tumpate kumfunga na kumutesa. Wale ambao tunafanya deliverance nao hapa, mapepo huyu anasema ya kwamba tunamhangaisha. Kwa nini? Tunataka kumutesa. Hivyo tu peke yake, si kwa lolote lingine, ni kwamba wamutese, wamfunge, wamutese, wamfunge, wamutese. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Ni kumaanisha ya kwamba wale ambao wanatufunga, wale ambao wanakufunga wewe, si kwamba wanaenda mikono mitubu ili waweze kukukamata. Kuna kile wanapeana ili waweze kukufunga. Wakimaliza kukufunga, wakutese. Hiyo ndio lengo lao. Basi akaambiwa mpembeleze, mpembeleze, twende. Sasa tusisome, nitaelezea kidogo, tutamalizia pale. Delila yeye ndiye alikuwa wa mwisho. Kumbe kuna kuwa na safari ya mwisho. Na ingia kwa mtego. Delila wakati wote alikuwa anaingia kwa wanawake, anatoka. Kwa wanawake, anatoka. Anafanya usherati, anatoka. Anafanya usherati, anatoka. Anafanya kile anafanya, anatoka. Hata maasira yake, anatoka. Alivenji, anatoka. Lakini ikavika siku ya mwisho. Maana tunataka kusoma na yeye in chapter 16. Delila ndiye alikuwa wa mwisho. Mrembo Delila ndiye alikuwa wa mwisho. Sisemi ya kwamba tusipende warembo. Warembo wako na ni wazuri, tunawapenda, ni sisi tunawazaa. Lakini vijana wenye wako, tafadhali tuchunge warembo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukiona, mimi unajua kuna kitu nilijifunza. Ya kwamba nikiona ninafutiwa na kitu sana. Kufutiwa. Kuguselerwa. Wae nenje kagirambuleki. Hata ikiwa nilikuwa nimeenda, nijokaga na dhu. Ninjika garambuliki ya dhudha ya gusoka dhudha ya rivasi. Ama ninasimama. Nina kitu hivyo. Hata ikiwa ni manguo, hata ikiwa ni chakula, hata ikiwa ni pesa.
ninaweka breki, ninasimama, naanza kujirudia. Namuna, nimi nikifutiwa sana na kata. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ninaachilia maarifa. Wale wanataka watapokea na tunasonga na wao. Jina la Yesu lipewe sifa. So Biblia inasema nini? Ya kwamba Delila ndiye alikuwa mwisho wa kumweka kwa box. Juu alikuwa amependana. Sasa Samson alikuwa akifikiri Delila ananipenda. Hakuwa na njia ya kwamba kuna mahali waliketi na wafalme watano wakamwambia sasa huyu mtu. This time tunaona ni wewe uko naye. Tutakupe pesa. Ujue akuambie tu siri. Ya hizi nguvu anako nazo anatumaliza sisi sote. Na tuko wengi. Akiingia kwa watu dhati anatumaliza sisi zote. Hizi nguvu zake zinatoka wapi? Delila akaonyeshwa pesa. Hata ikiwa labda nasema labda alikuwa amependa Samson, na kuambia huyo upendo uliishia hapo juu ya pesa. Tuchunge tafadhali, tuchunge. Jina la Yesu lipewe sifa. Pesa sometimes simemaliza marriages, simemaliza mboma, simemaliza maisha, simemaliza kazi. Tuchunge pesa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya kanisa. Nasema tupigie Yesu makofi. Pesa si mbaya, ni nzuri, tunatafuta sisi zote. Ni nzuri lakini tuelewe, zingine zinaweza kutuingiza kwa shimo. Delila ndiye huyo, mpembeleze. Sijui kama umewaifika mahali unawekwa hapa. Nilisikia ni hapa hivi siero ine kwa makoti. Sasa ni mimi nilikuwa na one time juu tuko na bebekea hapa. Kuna mwalimu wiki kama tatu siliyoisha. Nilikuta akiwa ameweka mtoto hapa hivi, namka mtoto mpaka kanarara. Sasa nikauliza mwanaume naye mkubwa, Samson, anawekelewa hapa na Delila. Anawekelewa hapa mpaka anatoboa zili zake. Chunga, siku yenye utaona mtu ameanza kukuwekelea hapa, uchunge. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kuna siri anataka kunjua. Anataka kukufunga, akukamate akufunge, wakuteze. Jina la Yesu lipewe sifa. Sisemi kuwekelewa hapo ni mbaya, na mke wako na mume wako tafadhali. Usinipige. Nasema uchunge. Delila aliambiwa alikuwa na lengo, mpembeleze. Hata ule wa kwanza ni mpembeleze. Hii ni weakness kali. Sijui kama unajijua weakness yenye uko nayo. Kila mtu anakuwa na weakness yake. Kila mtu. Kila mtu, hata mimi. Kila mtu anakuwa na weakness yake. Na tunafunzwa na Samson siku ya leo. Maana ando angaimora gani kwa wamenyo. Samson ndiye huyo akawekelewa mpaka akarara. Siku ya akamdanganya ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya ine, ati ya kigwa uruwa. Amenisumbua sana, wacha nimwambie. We, chunga. Tiando de mera guokiroto kiriorotete. Andua mweno makurage. Tiando de mera guokiroto kiriorotete. Andua mweno makunine. Sikira mutu. Sio kila mtu. Sasa kuwekwa kwa siero, it means that ni kuletwa karibu. Kuletwa karibu. Umewahi enda kushika kuku? Tunaanzanga na mimi, ayusi niko na bembe. Unarusa ya kwanza, karibu na kwenye Ruben yako. Kuku inakunja. Ya pili, inakunja kunja. Ya tatu ndiyo hii. Ya ine unakunja. Unakunja na uko karibu. Unamwaga mingi mpaka unaikamata. Sijui kama uko pale na umewahi fanyiwa hivyo. Wewe usikumbali kuingia kwa hiyo mtego tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunafunzwa na Samson mwenye alirudi nyuma. Ili kurudi nyuma, mambo ya huyu mtu alikuwa ameambiwa asiwai guza mizoga. Asiwai. Ndivyo Biblia inatuambia. Ndiye huyu ameenda nje ya mapenzi ya Mungu ili tuweze kusoma na yeye. Usiende nje ya mapenzi ya Mungu, hatutasoma na yeye. Maana wewe hautatuambia, utaficha. Haitaandikwa kwa Biblia, utaficha. Na tunasoma na Samson siku ya leo. Ilitendeka nini? Ndiye huyo. Ya ini sasa akasikia kwa roho, no, huyu mwanamke na ananisumbua sana, wacha nimwambie. Ujue, sijawahi katwa nywele tangu nisaliwe. Nikikatwa tu, nywele iondoke, nguvu zangu sitaisha. Oho, na mwanamke na huko ndani akasikia, na hapa sasa pako na kii. Akampembeleza, akiwa amemwekelea hapa, kwa thighs, mpaka akarara. Akaita mtu mmoja, akakatwa nywele. Sasa ndio huyu akaona, wacha nione kama venye ameniambia ukweli. Samson, Wafilisti wanakunja. Akaamuka akifikiri. Nguvu ziko akasikia, Mungu amemwacha.
Mungu amemwacha. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni wapi kule ali nguvu zake ziliendea? Ni kwa usherati. Udhalia ine. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Wengi wetu wamepoteza mali zao. Wengi wetu wamepoteza position zao. Wengi wetu wamepoteza kazi zao, marriages zao, future zao, destiny zao kwa usherati. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunafunzwa na Samson siku ya leo. Hallelujah. Tunafunzwa na Samson siku ya leo. Ikiwa unasikia utaenda na uende na uende nasema uwe na huyu mwanamke, uwe na huyu mwingine, uwe na mwanaume huu, chagua mmoja ukae na yeye. Ikiwa umeokoka unakaa ama unaolewa na mwenye ako ndani ya Yesu. Ikiwa hujaokoka umepewa ruhusa, haina shida, lakini kuna matokeo yake. Ikiwa basi umeolewa, dumisha huyo mmoja. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ukiwa pale basi, si kila kitu unaambiana, unaambiana, nikawa siku moja huko kwetu kulikuwa na uchawi, huko kwetu angalifanya, wewe nakwambia. Siku moja hiyo hiyo yote unaongea ndio itakukura. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba Jehova tusaidie siku ya leo tumefunzwa na Samson. Siku ya leo ya kwamba hiyo kitu yenye inakuvutia sana. Hiyo kitu yenye inakuvutia sana. Tuweke break tufikirie ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunafunzwa na Samson siku ya leo. Alikuwa ameitwa. Ninarudi pale mwanzo nikimaliza. Mwito yake ilikuwa ni kwamba asinyolewe nywele, hiyo ni moja. Ya pili, asikaribie maiti ama kuguza. Ya tatu, asikunywe mvinyo ama pombe lolote lile. Abstain from them all, the three of them. Maana alikuwa ameitwa na Mungu, alikuwa purpose yake ni akomboe wana wa Israeli. Sijui purpose yako ndio gani. Sijui kama umejua purpose yako ndio gani. Wewe kuletwa hapa duniani, kusaliwa, purpose yako ndio gani? Nini ikiatumilio siaro? We moyo niki. Basi wale ambaye tumeolewa tafadhali na tumewa tumdumise mwanaume mmoja mke mmoja. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukienda na huko kwingine utapembelezwa na watakufunga na wakuteze. Si kwamba wanakupenda. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo tunafunzwa siku ya leo ni maaliva. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maaliva. Naomba tusimame. Tusimame. Ikiwa tutajifunza na maandiko ya Samson siku ya leo, na niseme mimi nimekataa kuwa unajaza equals, basi utafika kwa destiny yako, utakamilisha kenye Jehova alikwambia utakamilisha, utafika kwa destiny, utaweza kukali on your whatever the Jehovah has given unto you mpaka ifike mwisho. Samson aliweza kukaa na kupigania wana wa Israeli 20 years. Unajua nini? Alikufa bila macho. Alipembelezwa mpaka wale the five kings wakanja na wakamuoa wapi? Wakati aliamuka akafikiri. Unajua kuna watu wanaenda kwa usherati wanafanya mambo mengine mengine na wakiingia huku kwa ibada ama kingine wanafikiri tu wako na nguvu nini? Unaweza kuwa uko hapa kama mimi na una macho. Ndio maana mwimbaji mmoja alisema nipe macho nione. Wengi wamerudi nyuma, walingolewa macho kwenye walienda, walipembelezwa, wakangolewa nguvu za Jehova, they are empty. Mikepe yenye haina kitu. Jehova tusaidie. Jehova tukumbuke mwisho yake, matokeo yake mbaya. Yote alifanya, alingolewa macho. Mwishowe, wakati alikuwa anateswa, alitingiza nyumba, wakaangukiwa wote, wakakufa wote, pamoja na Samson walikufa wote. Mwisho ni kifo. Mwisho kulikuwa na aibu. Mwisho ni kifo na aibu. Mungu atusaidie. Sijui ningependa turudishe sasa mawazo yetu nyuma. Ni huko kule, ni wapi kule ulienda? Ukapembelezwa. Mwisho saa hii unaaibika. Tulisema ya kwamba ukianguka mtu akai pale. Leo ni siku ya kuchukua hatua nyingine. Nilianguka ni sawa? Chukua hatua ya kuenda mbele. Chukua hatua ya kuendelea. Usirudie ile dhambi tena. Ili uweze kukale kenye Jehova alikwambia pale mwanzo wakati ulisaliwa uweze kukifikisha mwisho. Hivyo ndivyo Jehova anatuambia siku ya leo.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, oh wastahili Bwana. Ulikufa msalabani niokolewe. Wastahili Bwana, tuseme wastahili, wastahili Bwana, wewe wastahili. Ni wakati wa kujirudia, ni wakati wa kujirudia. Mama Sierra wa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana. Sins shall not prosper, but whose confessed and forsake them shall have mercy. Afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye asiungamaye na kusiacha atapata rehema. Uliohithagirira mehia make ndangigacira, na urio moimburaga na gatigana namo yaiguagirwo tha. O wastahili Bwana, tuinue mikono we, wastahili Bwana, tuimbe wastahili, Yesu unastahili. Maana nimejua dhambi zangu, nimejua ni wapi nilingolewa macho. Masia baba baba yanda uri baba baba shekelele mama yando. Jua uko hapa unanisikia, labda ulingolewa macho. Macho yako wewe mwenyewe imilingolewa. Ni sawa tunakuona ukiona basically, spiritually you can not see anything. You are bright. Kiroho ini wege tumumu. Lingine ni wewe ulikuwa unaongoza nyumba yako kwa maombi, ni wewe ulikuwa kuhani ukangolewa macho. Kwa kazi yenye unafanya, kwenye mnafanyia kazi, wewe ni kipofu. Ulikuwa unaona kila kitu na kuna kitu unaona saa hii. Unajua ni wapi ulikosea. Proverbs 28:13 inatuambia ya kwamba afichaye dhambi zake ataweza kuprosper. Lakini ukitubu dhambi zako na usirudie, Jehova atakurehemu. Nego kuigwira tha ya ndugu thie na mbere.
Riu ni twarora muturire wa Samson. Wachana na Samson. Samson alienda ni wewe. Samson alienda ni wewe na ni mimi pastor. Si zote tuko pale tunafunzwa sio nyinyi naambia. Tunafunzwa na neno la Mungu hata mimi. Kumbuka tulianza na kusikia hasira vile iko mbaya. Samson aliacha siku ya harusi alienda kwa sababu ya hasira. Simply because mke wake amepeana siri. Tumemalizia kusikia kwamba tulisikia hata mambo ya revenge. Kwa ndo matura na revenge. Revenge, bitterness, ndio njoo sana bitterness. Tondo nimekirwa ndo fulani, nimekirwa murekere. Uma hau. Musamee. Kuna watu wameishi na revenge, bitterness, maana walitendwa. Musamee leo, waachilie sasa, anza upya leo. Forget the past. Tunimalizia kusikia kwamba Samson hakuachana na mambo ya usherati. Alienda mpaka kwa Delila ndiye alikuwa wa mwisho. Mwisho akang'olewa macho. Aling'olewa macho na wengi wetu hatuna macho ya kiroho. Ni kweli tunaona hatuna macho ya kiroho. Hatuna macho ya kiroho. Sijui ni nani huyo. Ni kweli anasema pasta tutafanya nini? Mimi nikipatana na mtu ananiacha. Ninajua leo ukikiri dhambi zako zote, Jehova atakuconnect to the right person. Na wewe Jehova kusaidie kutosheleka na mundu umwe. Kutosheleka na mudhuri umwe na mtumio umwe. Sio kuwa uko pale na pale, maana hatutaki kujifunza na wewe. Tukijifunza na wewe ni aibu. Tukijifunza na wewe ni kuchekelewa na aibu, na ninajua umechekelewa na umekuwa na aibu kweli. Siku ya leo tumesikia mengi yenye sitauliza ni eria gani. Jite mkutano kwa dakika chache, jite mkutano. Uombe Mungu leo akukumbuke, anse pamoja na wewe. Jite mkutano, unaelewa, unanchielewa. Umeona picha ya Samson, leta yako, angalia yako. Na usipeleke kio kwa mwingine. Don't take a mirror to the other person. Ni yako leo, ni yangu mimi pastor. Siu kama uko pale basi na umeelewa na umenjua. Ni wapi ungependa neema? Maana we can do all things through Christ who strengthen us. No tuhote maundu mothe. Ona no tuhote kukona self-control. No tuhote. Siu kama kuna mtu anapenda neema leo nikifunga. Nikifunga ipande ya leo niombe pamoja na yeye. Ni nani huyu anataka neema? Area fulani ameshindwa, ni area fulani anaelewa. Sikuiti hapa mbele, ni nani kati yetu anataka neema fulani? Si sote tunahitaji neema? Hata mimi ninahitaji upande wa hasira. Sijui kama kuna mtu ako kama mimi upande wa hasira. Kuna mwingine ana revenge hapa kwa mundu koreto maitho mono kwa mundu. Rima mayando. Mungu wetu tazama, tumeinua mikono yetu juu sisi zote. Tunakuitanji baba. Tunakuitanji. Maana tumesikia kwamba huyu mwili wetu uko na vita na mambo ya roho, na tuko hapa sisi ni watu wa kiroho. Tunakupenda Yesu, lakini mili yetu inakataa. Yesu, ninajua tunakupenda. Unaelewa venye tunakupenda mfalme. Mwadhani turakaraga tuko ima jaini siyaku mwadhani. Tu muno muno Jehova. Wengi wetu tumeishi na asira. Bita nesirio nchu mfalume. Tasama mfalume, tunafungua mianya kwa asira zetu. Jehova, na dhambi zenye sinakasi kirundia za uongo na zile zingine. Wengi wetu ni usherati baba, tumeshindwa na kundumisha mwanamke mmoja. Hata tukiwa tumeolewa tunaenda inche. Jehova tazama vile. Uri mamaya. Ule misi mingi na mipango ya kando. Mababa wengi wana mipango ya kando mfalume. Tazama wamama wengi wako na mipango ya kando na waumbiri wengi. Jehova Mungu wangu. Tukumbuke tazama mwili wako Kristo. Tuko hapa tumeinua mikono. Sio hapa mwea peke yake. Jehova tukiakirisha the whole world. Tumeakirisha mwili wako Kristo the whole world. Mungu wangu tukumbuke. Wajerile harinelia muhiki wakungai. Sisi bibi ya rusi tumeinua mikono yetu juu. Tunakwambia baba yetu ya kwamba katika area nyingi kwa mili yetu tumeshindwa. Tumeshindwa Jehova. Tukomboe Mungu wa Israeli, tumeshindwa. Asira ni nyingi na bitterness tumeshindwa. Revenge ni nyingi tumeshindwa. Mwili wetu mnatamani mambo ya kimwili tumeshindwa Jehova. Tukumbuke tukomboe Yesu. Tukomboe Emmanueli. Tukomboe, tupe kasi ya kufanya Jehova.
tupe Jehova tuondoe ile sinness, ondoa uvivu ndani yetu yenye turudishwa na shetani. Tazama wengi wetu wameng'olewa macho, wanachekirwa na wamenjawa na aibu, wanateseka mfalme. Tukumbuke mara tena, tuhe mawira makuru tangai, connect to understand Jehova. Na achilia hiyo neema pokeeni, na achilia hiyo neema pokeeni. Na wale wamekuwa kitenda dhambi, maana Jehova ameona roho zao, mimi ni mmewasamea na Jehova amewasemea. Mwanze maisha mapya kutoka leo, mwanze maisha mapya kutoka siku ya leo, na hizo marriage zenu zikaweze kundumu, mukaweze kuolewa, mukaweze kuoa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya usherati ya arrest you, roho ya asira na revenge ya arrest you. Ninaomba ukatupe righteousness mfalme. Hii mili yetu tumejitoa kwako Mungu wangu, tusaidie, maana ni vita hatuwezi bila wewe. Roho Mtakatifu tupe self control, Roho Mtakatifu tupe self control. Ndumisa marriage zetu Jehova, ndumisa kanisa lako Emanueli, maana wewe ni mfalme. Ndumisa wateule wote Baba, ndumisa wachungaji Jehova na righteousness yako katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka huyo danda, kumbuka huyo dugu, tuponye tena, anze pamoja nasi upya. Mungu wa Israeli, tunahitaji kuenenda na wewe kila siku, tusaidie Mungu wa Israeli. Na ni katika jina kura ya Yesu Kristo, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema ya kuendelea, pokeeni hiyo neema ya kufika kwa destiny zenu. Na ni katika jina kura ya Yesu Kristo, kanisa tuseme amen, tuseme amen, tushangilie Yesu kwa makofi. Haleluya, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona imba. Mwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Na Yesu ameniona aimba. Tumemaliza, tuketi.